longue, j'étais dans une mission évangélique. Nilikuwa katika mission ya kuhubiri injili. Au niveau de l'Uganda, Kampala. Huko Uganda, Kampala. J'ai vu une belle dame. Na nikaona mwanamke mrembo ambaye anaitwa Abigail wa Bwile. Je l'aime. Na nikampenda. C'était à partir de l'Uganda que Nilikuwa Uganda ndio nilimkuta. Wengi huwa kiendea style nyingine lakini yeye ameendea kwa njia iliyo safi, njia takatifu ambayo Mungu anakubali nayo. This is Mary that came from God. Waendelee na furana na amani. Ajarisi milima mabonde lazima kwe kwa ajili ni dunia inapanda mbele. So we thank God and we wish them all the best. Saying goodbye to the memories I hold.
to come.